Mtazamaji, huenda siasa za Kenya zikaweza kuchukua mkondo mwingine baada ya kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya na Rais William Samoei Ruto kuingia kwenye mkutano wa dharura wao wenyewe siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023, wao wenyewe mkutano wa kisiri baada ya wao kuweza kutoka kwenye mazishi yake Mkami Kimathi ambaye alikuwa ni freedom fighter, kisha wakaweza kuongozana upande wa Nairobi katika uwanja wa Kasarani Moi Stadium ama Moi International Stadium kuweza kuhudhuria hafla za Kipkeino Classic Olympics. Inadaiwa kwamba Rais William Samoei Ruto pamoja naye kinara wa muungano wa Azimio moja wa Kenya wameweza kuingia kwenye mazungumzo ya dharura baada ya Ruto kuweza kumuomba Raila Odinga waje pamoja ili kuweza kuwatumikia wananchi wa taifa la Kenya. Kwenye mkutano huo wa kisiri, mtazamaji, inasemekana kwamba naibu rais Rigathi Gachagua hajaweza kualikwa. Nikiweza kunukuu maneno ambayo yameweza kupelekea mkutano wa kisiri kuweza kufanyika ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuyanena katika hafla ya mazishi ya Mkami Kimathi. Bwana Ruto aliweza kunena hivi kwa lugha ya kimombo: I agree with Raila Odinga. Azimio people are not in sin, so are Kenya Kwanza people. No one is in sin here. I'm ready to come to an agreement with you, Raila Odinga. We let go of demonstrations and unite on things that take Kenyans forward. Haya ndiyo maneno, mpenzi mtazamaji, ambayo yameweza kupelekea mkutano wa dharura kuweza kufanyika kati ya Rais William Samoei Ruto pamoja naye kinara wa muungano wa Azimio Umoja wa Kenya. Inaonekana mambo hayakuweza kwenda vizuri baada ya Ruto kuweza kutoa ujumbe huo, kwa sababu tuliweza kuona kipindi ambapo Rais William Samoei Ruto alipofika katika uwanja wa Kasarani kuweza kuwatunuku wale washindi wa Kipkeino Classic, naibu rais Rigathi Gachagua hakuweza kuandamana naye, bali Ruto aliweza kuandamana naye Raila Odinga upande wa Kasarani pamoja na waziri wa michezo hapa nchini ambaye ni Ababu na Mwamba na katibu mkuu wa wizara ya mambo ya masuala ya michezo hapa nchini kwenye uwanja huo wa Kipkeino ama kwenye hafla hiyo ya Kipkeino Olympics. Je, wazo lako ni lipi ukiweza kuona Rais William Samoei Ruto akiwa anafanya handshake pamoja naye Raila Odinga? Toa mchango wako wa maoni.